Mtume anasema jicho ni la haki. Jicho linaua. Nyie kwenu mnaita zongo. Kwenu mnaita zongo, sio? Wachaga si hatuna, wachaga hela tu. Jicho linaua, wachaga jicho la nini bwana? Chaga bunduki hela basi. Omar karibu. Sasa ndugu zangu, ni mkaribishe Sheikh Nuruddin Kishki ili naye akiwa na ndugu yetu mgeni rasmi Omar akae tu akisimama naanguka. Huyu ndio Sheikh Omar kutoka Kenya, Mombasa. Mandazi kule wana lugha yao wanayoita maamri. Maamri. Tuli. Na mchuzi wanaita mtuzi. Lakini pamoja na kuita mtuzi, huyu bwana kafanya da'wa kubwa sana. Mchuzi wanaita mtuzi lakini kafanya da'wa kubwa sana. Huyu ndo Sheikh Omar kutoka Mombasa, Kenya. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، ndugu zangu waislam, nataka ni watanabahishe na mambo mawili. Jambo la kwanza, huyu mtoto huwa hapangiwi kusema. Ukimwambia sema hivi hivi ndio umemvuruga ndio asemi tena. Kwa hivyo ni mtu ambaye hafundishwi aseme nini? Ni mtu ambaye haelekezwi aseme nini? Ni mtu ambaye anayoyasema moja kwa moja ni ya kwake yeye mwenyewe baada ya taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hili mlifahamu. La pili, tuzingatie umri wake, ana umri wa miaka mingapi? Miaka sita. Kwa hivyo kuna vitu vingine pengine vinaweza vikawa vya kitoto zaidi usivizingatie. Sawa jamani eh? Maana sio kasema mtoto. Kwa hiyo kuna vitu vingine visije vikawakera. Kwenye gari alikuwa akiniambia yeye anampenda sana Uhuru Kenyatta. Na akanilazimisha na mimi nimpende. Na mimi nimempa mkono, nipe mkono. Silikupa kwenye gari pale. Nimekwambia kuanzia leo na mimi shabiki nambari mbili wa Uhuru Kenyatta kwa ajili yako wewe. Si ndio nimekwambia? Kwa hiyo mimi Sheikh Kishki sasa hivi pia ni mshabiki wa Uhuru Kenyatta kwa sababu ya Omar. Sawa jamani? Kwa hiyo kuna vitu vingine ataongea vinaweza vikawa vya kisiasa, tena siasa yenyewe za kule kwao, sio za kwetu. Wewe usikasirike, wewe sikiliza tu sawa eh? Omar au Waislamu wanakuangalia. Wote wanakuja kuangalia mtu mmoja wewe peke yako. Nataka uwasalimie, toa mukaddima, kisha utueleze wewe na Uhuru mlikutana vipi na kwa nini ulimwambia Uhuru aslimu. Hizi hiyo mbarishe zote hata hiyo moja pia kwangu hii hiyo nyingine na mike mengi mwanangu. Bismillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam. Kuna siku moja mimi nikawa na raisi. Raisi, kwa nini namwambia slimu? Kwa sababu nimeona kuna kanzo na kofia na mama. Kamwambia wewe utapendeza ukislimu. Watu walifurahi. Waeleze Waislamu, Uhuru wewe amekufahamu vipi? Uhuru? Amekufahamu vipi? Ile clip imfanya maarufu, kufanya maarufu. Kuna clip umetoa ikakufanya wewe kuwa maarufu. Kwenye clip ulikuwa unasema nini? Inabidi tumuongoze mani eh? Kwenye clip naimba nyimbo ya Uhuru. Ulikuwa naomba nyimbo ya Uhuru. Unamsupport. Unataka yeye ashinde kwenye uchaguzi. Okay, akaona. Sasa kuna kijana aitwa Asad. Yeye auza viazi pale. Sasa alipokuja akakuja dukani. Alipokuja dukani akanirekodi. Basi hiyo ilifanya maarufu mpaka ikafika kwa makamu wa rais.
kaitwa nenio wapi White Waters. Kitwa White Waters na mwana makamu wa rais anibeba. Kuna makamu wa rais William Samuel Ruto akamwambia Uhuru Mwigai Kenyatta, mimi nimemwona Omar. Sasa Uhuru alivoniona mimi akanibeba. Vile akaniambia twende kwa tembe kwa ofisi yangu. Ati mama ingia, ingie kwenye ofisi, baba abakie, ati baba ingie, mama singe. Kamwambia we ni heshima. Mamangu alinibeba miezi 9 tumboni. Takbir! Allahu Akbar. Ukamba mamako kakubeba? Miezi 9 tumboni. Kamwambia wewe wajifanya hivi. Kamwambia mwache Uhuru atoke nje. Uhuru akasema lazima ingie na wazazi. Mimi nikaingia ndani na wazazi. Ikulu kukoje, kuna tisha Ikulu. Akutishi. Hata kuvuka barabara sikumwona rais kiburebure tu kuingia kwa vita vita. Ukaambia zima simu. Vua ninja usimone hivi hivi tiku rais. Sasa wewe Rais alikwambia unataka nini? Mbona hujaomba chokolata, hujaomba peremende, hujaomba pipi? Sitaki kitu, peremende nini? Sitavunjika meno watu wataanza kunicheka. Sasa nikamwambia hivi. Mimi sitaki kitu. Nitaka wewe babangu. Takbir! Allahu Akbar! Naomba hapa usimame mwanangu. Rais anamuuliza unataka nini? Mtoto anamwambia nataka wewe uwe babangu, nisomeshe. Ukamwambia nataka uwe babangu, alafu akajitolea yeye, akasema mimi nitakusomesha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa kesho kutwa yuapishwa. Kuapishwa nikamwambia nakuomba tena mheshimiwa wetu Rais Uhuru Muigai Kenyatta, na kuomba umpe mamangu kazi na babangu. Takbir! Takbir! Tufurahi kumwona shekhe yetu Nuruddin Kishki, yeye pia yuanisifu. Tunkutana tu, meiona video yangu na kanae kone ofisini iwaeleza. Shekha Kishki haoni ndani. Shekha Yusuf Addi haoni ndani. Shekha Abu Hamza haoni ndani. Sasa iyo video kaonana akasema mimi nitamwalika msikiti wangu wa vitenani. Sawa, kwanza rais ulipomwambia asilimu, yeye alisema kwa nini wewe umwambia asilimu? Anasema kwa sababu alimuona siku moja akivaa nini? Kanzu, kofia na amama, maraka na kiremba kakiweka hapa. Sawa. Kwa hiyo siku moja ulipomwona rais kavaa kanzu, kofia, amama kaweka hapa, ukaona ndo ukasikia imani. Nikasikia imani lakini nafurahi ku yeye akislimu. Natamani ya aslimu, natamani ya. Na ulipomwambia aslimu kasemaje? Akacheka, akasema tutakuja kuongea hiyo maneno. Kwa nini wewe unampenda Uhuru? Kwa nini unampenda Uhuru? Maanake ana imani, ni Mkristo lakini ana imani, apenda watu. Mtu akiingia state ama mzuii wala ana ubaya. Mtu amruhusu atafanya kila kitu. Ataingia ofisini avuruge ofisi yake, lakini afanye kitu. Nasikia alikuacha kwa kwenye ofisi yake pale. Yeye kiti chake cha rais. Yeye Raila pigania kiti. Mimi mtoto mdogo ninakaa kwenye kiti. Anapigania kiti, mimi mtoto mdogo nimekaa kwenye kiti. cha Ikulu. Na rais kamwambia inshallah ukishakuwa mkubwa na utakuja kwa rais. Sio alikwambia hivi? Natamani kwa rais. Sasa. Mimi
Nikiingia skuli mtulivu, nafanya homework yangu, lakini kimaliza namwambia tokeni wanafunzi. Ilikuwa zamani, nilikuwa mimi mdogo. Kwanza wewe tuambie, wewe ukikuwa mkubwa unaweza. Zamani ulikuwa mdogo Zamani ulikuwa mdogo. Alipokuwa mdogo, wewe unatamani kuwa rais ukishakuwa mkubwa? Sasa ukiwa wewe rais, mishekishi utanipa nini? Da, kama helikopta nitakupandisha. Wewe ni naibu wangu bwana. Wewe rafiki yangu mkubwa. Hiyo msiba amlijui. Makamo ndo mimi hapa. Sasa jamani, kwanza mnagundua kwa ni mtoto Sawa. Mimi najiuliza, miaka 6 na mtoto mdogo bado. Hata meno ndo kaangusha juzi, naona mapengo kabisa. Hii akili ya kumwambia mtu asilimu, wewe unatoa wapi? Alafu unang'ang'ania, unamwandaa. Jamani, sio kutoka kwa Mungu hili jambo. Kuna watu wanaishi wazazi wake wanamwandaa, hamna huu wote kumpanga. Hapa mimi mwenyewe najaribu kukumbusha baadhi ya vitu, mwenyewe ananipiga buti hapa. Na unaibu kanipa hapa. Okay, waadisi wa Islam, kwa nini umeitwa Captain Omar kule Mombasa? Kwa nini umeitwa Captain Omar? Kwa sababu mimi ni maarufu. Sasa nikiingia pale, naenda mstari mbele, namwambia imamu nipe mic kidogo nje. Ijumaa sasa nilipewa mic. Hapo ni mdogo. Basi kupewa mic. Kazungumza, nilipozungumza nikatoka kwenye mic. Kutoka kwenye mic kaeleza mambo za Ismail za kuibiwa viatu wewe msikitini hapo tradition kuibiwa. Ilikuwa siku moja naingia Maghrib hapo, sijui shai ya Maghrib. Sasa nilivyoweka viatu, naweka viatu hapo. Nilivyoweka viatu nje, nikiweka viatu nje, naenda kuswali, narudi. Nikirudi, nikiangalia hivi viatu hakuna. Natafuta, tasema natafuta panya. Sasa nilivyotafuta, nasema lazima nipate hiyo viatu vyangu. Kaambiwa nitatengezwa kufuli. Sikuwa pili na basi vile alipoibiwa viatu msikitini, alikomplain sana msikitini pale. Kwa hiyo imamu akamwaahidi katika zile sanduku za kuhifadhia viatu, kuna sanduku lake special litatengenezewa. Siku ya pili kweli ikatengenezwa, na ufunguo wake na ikaandikwa nini pale kwenye sanduku? Captain Omar. Captain Omar. Galia. Basi nilipoibiwa nikaenda nikatengeza sanduku. Siku ya pili nikitoka sanduku nakanayo, siku ya pili nikitoka sanduku, sijui nani ashaiba ufunguo. Akaiba ufunguo, basi niliswali nikarudi. Nasimama pale, dakika moja tu nishamaliza kuswali, hata ndo naletwa ufunguo. Naambiwa hii yako, ukipoteza kila siku mimi ndo mauti wako, nakupa ufunguo. Wewe ndo Captain Omar bwana. Unawaambia nini Waislamu hawa? Wewe ulimwambia Rais Uhuru Kenyatta silimu. Umefanya kazi kubwa ya dawa. Waislamu hawa unawaambia nini na wao wafanye dawa? Afanye dawa kubwa sana. Atutoka wanishinde mimi. Mimi namwambia Uhuru silimu wao wanishinde mimi waende kuijimaka. Anasema watoto wenu na nyinyi mwale hivyo hivyo ili wamshinde hata yeye. Galia. Nyinyi mwa wazazi wa mema, msiwache mtoto wenu. Tukimbie. Mwakimbia tu, acha barabarani. Mpaka saa 6 za usiku watu walala alfajiri, watu wapiga mafujo tu watoto. Mbona hivyo? Watoto wapeke madrasa. Wapeleke madrasa, wahifadhi Qur'ani 15, sijui kama 16, wahifadhi amma, wahifadhi kila kitu. Ndio kaambiwa, Allahumma ikfina su'a wa bima shita wa ghaifa shita innaka ala ma tasha qadir. Allahu akbar.
Umar, tuombe dua. Allahumma adina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma atait wa qina asifanna bi rahmatika sharra ma qadait fa inna laqad yuqadu alayk innahu la yadillu ma walayt wa la ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alayt فلك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما ضيت فاتحة جزاكم الله خيرا